Majina naitwa Peter Towet kutoka hapa Bureti. Kwa mambo ya Gachagua kufanywa impeachment tutakataa sababu tulichakiwa na rais akiwa pamoja. Na alituahidi mambo mengi sana yenye ingeendelea sahi kufanyika, lakini hatujaona hata moja. Kwa hivyo kama kuna matatizo ama kuna shida walikosana na rais, lazima waketi vizuri na wajadiliane badala kuambia sisi wananchi inatakikana kuimpeach. Tunakataa. Jina langu ni Langat Cosmas, mkaaji wa eneo hili la Bureti. Nimekuja siku ya leo ili niweze kutangaza hasa kwa mheshimiwa wetu mbunge wetu wa Bureti Bwana Kominggoi kwamba haya mambo ambayo umeweza kuzungumza ya kwamba Gachagua anafaa kutimuliwa, mimi mwenyewe na wakazi wengine tumekataa, kwa sababu kuondolewa kwa Gachagua haiwezi ikatoa mambo ambayo imetusumbua hapa Bureti. Shida ambazo zinatukumba watu wa Bureti ni mambo ya barabara kuanzia Cheplanget kuelekea Sotik. Kufikia sasa hivi hakuna barabara, yote imeharibika. Barabara kutoka Kapkatet kuelekea Cheplanget yote imeharibika. Lakini badala ya kuenda kuzungumzia mambo haya, mheshimiwa wetu umeenda kuzungumza mambo ambayo naweza nikaita kwa lugha ambayo siwezi nikatusi mtu kwamba hiyo ni upozi. Hatuwezi tukakutuma uende kuzungumza mambo ya maendeleo, unaenda kuzungumza jinsi ya kumfukuza mtu ambaye hatukutuma. Ya pili, mahali ambapo Rigathi na William Ruta walikutana hatukuwa. Kwa hivyo tumesema ya kwamba muende mtatue mambo yenu, sisi tukiwa wananchi tuko na shida zetu. Sasa hivi tunapozungumza watoto wanaingia grade ya 8. Hakuna darasa ama madarasa. Badala ya watu kuzungumzia mambo mahali ambapo watoto wataenda, unaenda kuzungumza mambo ambayo tunaweza tukasema ya kwamba mambo ya fitina. Sasa tumetangaza seneta wetu, women rep wetu wa Kericho na mbunge wetu wa Bureti, tafadhali mambo haya nimekataa nikiwa Langat. Kwa majina mimi naitwa Joel Cherujo kutoka hapa Bureti. Mimi kwa maoni yangu, pale wa bunge walienda kwa bunge bila kukuja kutuuliza, kutufanyia public participation. Wameenda bunge na wameamua awatimuliwe deputy president. Kwa hivyo sisi kwa wananchi wa Bureti, kwanza hasa mimi nakataa. Mimi nakataa. Kwanza huyu MP yetu Sebuleni, mbona hakukuja ground kuuliza watu wetu kwa nini? Yeye mwenyewe ameenda huko kufanya kazi yake bila kuuliza raia hapa chini. Kwa hivyo yeye akicheza chuma yake kimotoni. Kwa hivyo yeye amekosea sisi. Bwana Gachagua tumekuja na yeye kutoka Jubilee huko, tukaanzisha UDA na tukafanya kazi mzuri. Kwa hivyo Gachagua hakuna pali Gachagua ataenda. Kama Gachagua mnataka aende na mkubwa yake. Sisi tuende tena ground tuchagua wengine. Kwa majina naitwa Julius Ndungu, nikiwa kaunti ya Kericho. Na tukiwa kama wenyeji wa kaunti ya Kericho, ukweli ni kwamba what they did yesterday, they exercised their powers. Na ukweli ni kwamba upande wa kumngatua naibu rais kwa upande wa Wakenya siwezi sema kwamba iko sawa, kwa sababu ukiangalia vile ambavyo walikuwa wanafanya katika lile bunge la kitaifa ni kwamba ni kama walikuwa tayari wameamua liwe liwalo lazima deputy president aende nyumbani. Iwapo pengine tu vile ambavyo walileta public participation, wangeleta public participation baada ya naibu rais kuzungumza ndio raia waweze kubalance. Wasikize upande wa deputy na wasikize upande wa malalamishi ambayo imewekwa, ili raia wanapofanya public participation waweze kuwa na uamuzi ambao ni sawa sawa. Lakini kwa upande wa kumngatua deputy president kwa upande wetu kama Kericho sioni kama iko sawa. Lakini kama iko hivyo, for the next time yeyote yule atakayengatuliwa wembe uwe ni ule ule, kwa sababu yeye tayari amengatuliwa. Lakini tunajisema kwamba amengatuliwa kwa sababu bado kuna kwenda kwa senate. Senate wanaweza sikiza, kwa sababu natumai ya kwamba senate wanapatia mtu nafasi ya kujieleza, wanasikiza na kisha baadaye wanakuja na maamuzi. Ukweli ni kwamba iwapo senate watasikiza vizuri, kutakuwa na waamuzi ambao ni sawa sawa. Thank you.